Na mhujambo na karibu kwenye habari za Dira Light mchana wa leo na famika kama Brian Kipukel. Karibu. Ajali ya barabarani imetokea mapema Jumatatu eneo la Soweto Kinungi katika kaunti ya Nakuru na kugharimu maisha ya mtu mmoja. Ajali hiyo iliyosababisha magari saba ya kibinafsi, matatu yenye uwezo wa kubeba abiria 14 na lori moja kwenye barabara kuu ya Nairobi kuelekea Nakuru. Ajali hiyo Jumatatu asubuhi imewaacha abiria 33 wakiwa na majeraha huku msongamano mkubwa wa magari ukishuhudiwa katika eneo hilo. Na tukiangalia sana tukishakuwa tukiongea now and then ya kwamba hii barabara ni kitu ambayo ni very crucial, ambapo madriver wanaangalia ni mtelemko ambao uko hapa na hata hawajali wanapopita kwa hii barabara. Unakuja kuona ya kwamba mtu pengine hana brake na yeye mwenyewe anakuja na gari yake ikiwa speed. Mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria hatimaye ametoa hesabu yake kuhusu uchaguzi wa urais mwezi Agosti. Kulingana na hesabu hiyo ya Kuria, naibu wa rais William Ruto atashinda uchaguzi wa urais na zaidi ya 58%. Mbunge huyo alitabiri jinsi ambavyo wapiga kura watashiriki uchaguzi wa Agosti katika kila eneo humu nchini. Kwenye hesabu hiyo, Raila Odinga wa muungano wa Azimio la Umoja atafaulu kupata 41% ya kura zitakazopigwa. Kulikuwa na kioja katika ukumbi wa Bomas Jumatatu jioni, mgombea wa urais wa chama cha Usawa kwa Wote Mwangi wa Iria akituhumu Tume ya Uhuru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kuondoa jina lake katika sajili ya wagombea wa urais. Katika video ambayo inasambaa mitandaoni, Wairia ambaye ni gavana wa Murang'a anadai kuwa IEBC na njama kimakusudi kumzuia asiwanie urais katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9 mwaka huu. Inchi tutaleta mabadiliko very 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 soon. Madam, hata na wewe nafunga naye imetoka wapi? Who give you that order? Who give the order to throw us out? Because you are putting the order. Who give you that order? Tell us. Yes, who give you the order to throw us out? Because this is not a part of it. We are Kenyans, you have right. We are Kenyans, you have right. You have right. Laila and Luto, see you are one and happy to hear what? So tell us. Mbunge wa Rabai William Kamoti amefariki dunia muda mfupi baada kuwasilisha karatasi zake za uteuzi kwa Tume ya Uhuru na Uchaguzi wa Mipaka IEBC. OCPD wa Kilifi Jonathan Koech alithibitisha kifo cha mbunge huyo aki kilichosababisha okay. OCPD wa Kilifi Jonathan Koech alithibitisha kifo cha mbunge huyo kilichosababishwa na ajali mbaya barabarani katika eneo la Mnarani kando ya barabara kuu ya Maziwa Mombasa Malindi jioni ya Jumapili Mei 30. Na mtu ingie sasa kwenye michezo, ambapo mshambulizi matata Sadio Mane yuko mbioni kuondoka katika klabu ya Liverpool baada ya kupiga soka yake kwa miaka 6 na pamba nyekundu ya Anfield. Kwa mujibu wa ripoti, licha ya Liverpool na kocha mkuu Jurgen Klopp kutaka Mane asiondoke, mchezaji huyo amesemekana kuafikia maamuzi ya kuondoka Anfield. Na mkufikia hapo, mtazamaji, sina la ziada ila kuwashukuru wale wote ambao walifanikisha habari za siku ya leo. Mwelekezi wangu akiwa ni Steven Wanjoi, mpiga picha ni Israel Maitha. Naye mtazamaji ambao ulichukua muda wako mchana wa leo kutazama habari za Runinga Light. Mimi nafahamika kama Brian Kipukel, kuwa na mchana mwema.